Mnamo Juni mwaka 2017, daraja la Sigiri la shilingi bilioni 1.2 lilianguka magharibi mwa Kenya. Mfanyikazi wa ujenzi anayeitwa Aburu Baluma anakumbuka siku hiyo vizuri sana. Nilishuka nayo chini. Nikashtukia ile machuma inanipita kwa macho ambaye yale machuma yalikuwa nikiona hivi. Niliona kifo na sekunde. Ilipaswa kuwa hadithi kubwa yenye ufanisi, mfano wa ushirikiano wa Wachina na Wakenya kujenga daraja muhimu. Lakini wiki mbili tu kabla ya daraja hilo kufunguliwa, lilianguka na kuumiza wafanyikazi wengi. Ilikuwa ajali moja tu ya hivi karibuni kati ya ajali nyingi ambazo zimefanya watu wengine kuuliza gharama halisi ya ujenzi unaoongozwa na Wachina nchini Kenya ni gani. Safety hawakuangi naye serious sana. Safety wanakuanga serious naye sana, serious maybe mchina anakuja mdosi wao. Lakini ya wengine tukiko ground wachache wadogo wa safety iko chini pia. Kuna miradi zaidi ya 10,000 ya Wachina inayoendelea kwa sasa barani Afrika. Karibu 70% ya miradi ya ujenzi ya sekta ya umma ya Kenya imepewa kampuni za Wachina kwa miaka zaidi ya 10 iliyopita. Hata ingawa Wakenya wengi wanafurahia uwekezaji wa Wachina katika ujenzi muhimu, ripoti zenye wasiwasi zimeibuka za viwango vya chini vya usalama, ubaguzi wa rangi na kutendewa vibaya wafanyikazi wa Kenya. Janga la daraja la Sigiri Bridge lilionekana kuonyesha baadhi ya mambo hayo mabaya. Mradi huo wa daraja hilo ulipewa kampuni ya Chinese Overseas Construction and Engineering Company katika mwaka 2015. Baada ya ajali hiyo, uchunguzi rasmi ulionyesha kuwa ajali ilitokea kwa sababu ya mpangilio mbaya wa unganishaji wa safu za daraja. Hii ilisababisha kufeli kwa sehemu za daraja. Karuka ikabampu kwa upande moja, ikainuka, ikainua watu, na upande moja ikaenda chini, watu wakianguka chini kwa maji. Ilijulikana pia kuwa kazi hizo zilikuwa zikifanywa nje ya masaa yaliyoidhinishwa za kufanya kazi na bila usimamizi unaofaa. Ilikuwa utepetevu wao na negligence. Wangelikuwa ni watu ambaye wanaelewa kile ambacho wanafanya, hii ni ajali ambayo wangeliepuka. Wafanyikazi wengine wa Kenya waliripoti kwamba wasimamizi wachache wa China walikuwa karibu, lakini waliondoka kwa haraka baada ya kushuhudia tukio hilo. Sasa na hao wa China vile wakuwa hapo katika hiyo nini, ili walikuwa katika ile nini ya kwanza huko na wengine walikuwa ngambo huko. Sasa walipoona hiyo kitu imetendeka, wakaingia gari yao ya hii ya kubeba mchanga, hii nini changarawe, wakaingia gari wakakimbia mpaka nini Ruambwa. Daraja la Sigiri halikuwa tukio la kwanza la afya na usalama kufeli kwenye mradi unaoendeshwa na Wachina. Baadhi ya matukio mabaya zaidi yametokea katika reli ya Nairobi Mombasa au SGR. Mchina yeye poro uchifichi, unaweza fanya kazi the whole day, hauna hata safety uchwiki, hata viatu hawezi kupea ya safety boots, kitu kama uniform hawezi pewa, ile kitu unaweza pewa ni reflector. Kampuni iliyojenga reli hiyo ni China Road and Bridge Corporation, sehemu ya kampuni kubwa ya China Communications Construction Company inayodhibitiwa na serikali. Wamepewa miradi ya ujenzi nchini Kenya yenye thamani ya mabilioni ya pesa. Mnamo mwaka 2017, daraja lilianguka katika sehemu ya reli ya Nairobi kwenda Naivasha na kuzika wafanyikazi 6. Wawili kati ya hao walikufa papo hapo. Ndugu ya Daniel alikuwa mmoja wao. Alikuwa anaitwa Enoch Ugekara, na alikuwa anafanya kazi ya steel fix, na alikuwa ameifanya kwa siku 15 peke yake. Hiyo ya 16 ndio alipatana na hiyo accident akakufa. Nguzo ya chuma iliangukia watu hadi wakafa wakati wa ujenzi pamoja na ndugu ya Daniel. Ilijulikana kuwa nguzo hiyo haikuwa imejengwa vizuri. Vifaa vinavyostahili havikutumika
na hakukuwa na uangalifu mzuri wa usalama wa wafanyikazi. Aya, kama kungekuwa wanafuatilia mambo na safety, hawa wangekufa, kama wangekuwa maybe ni kuumia wangeumia, lakini wangekufa. Wiki chache baada ya kifo cha wanaume hao wawili, ujenzi wa reli ulilazimika kusimamishwa baada ya wafanyikazi wa SGR kugoma, wakilalamikia wafanyikazi kutendewa vibaya na kupuuza usalama kutoka kwa Mchina aliyekuwa na hiyo kandarasi. Ilifanya 2018 January 3rd. Kulikuwa maandamano ikifanya watu walikuja wakaelekea kazi. Sasa wakapata pato wale wa China wakuna ile harassment ya wafanyikazi wao. Kitu ya kwanza mambo na safety ndio walikuwa wanaandamani, ndio walikuwa wanataka wapewe. Hilo alikuwa tukio pekee kutokea kwenye SGR. Katika mwaka 2016, sehemu ya reli ilisombwa na mvua. Na katika mwaka 2019, mfanyakazi mwenye umri mdogo alianguka na akafa kwenye eneo la ujenzi wa SGR karibu na Ongata Rongai. Wachunguzi wengine wamesema kuwa visa hivyo vinafanana na idadi kubwa ya ajali kama hizo kwenye miradi mikubwa ya ujenzi nchini China yenyewe. Kati ya 2007 na 2012, inaripotiwa kuwa madaraja 37 yaliporomoka nchini China na kuua watu 182. Hapa nchini Kenya, ripoti pia zimeibuka kuhusu unyanyasaji na ubaguzi wa rangi unaoelekezwa kwa wafanyikazi wa Kenya. Yaani una freedom. Ukisonga naye karibu kumwelezea kitu, anakufukuza unaenda huko. Kwa sababu kama sasa wana kwa ile hali tuliona madharau yalikuwa yanatuletea sisi kama wafanyikazi. Mchina, kwa China saa nyingine wanaweza kuchapa ukiwa kazi, wanaweza kuchapa. Ripoti ya 2018 ilionyesha kuwa wafanyikazi wa Kenya walikuwa wakilipwa chini ya robo ikilinganishwa na kile wenzao kutoka China walikuwa wanalipwa. Ripoti hiyo pia ilieleza visa vya unyanyasaji, utovu wa nidhamu na ukiukaji wa haki za binadamu. Utafiti mwingine katika mwaka huo huo ulionyesha kwamba katika Afrika yote, miradi ya ujenzi ya Wachina ilipunguza kiwango cha wafanyikazi kushiriki katika miungano ya wafanyikazi ndani ya eneo la kilomita 50, na hivyo kupunguza usalama wa wafanyikazi katika maeneo hayo. Uwekezaji wa Wachina umefanya kuwe na idadi kubwa ya miradi ya ujenzi iliyojengwa Kenya. Lakini katika miaka ya hivi majuzi, baadhi ya miradi hiyo imekuwa ikishambuliwa kwa viwango vya juu kwa sababu ya ufisadi wa hali ya juu, madeni na ukosefu wa uendelevu wa kifedha. Pamoja na matatizo ya kiafya na usalama, kama yale yaliyoonekana kwenye daraja la Sigiri na SGR, ripoti hizi zimefanya watu wengine kujiuliza ikiwa miradi ya ujenzi wa Wachina ni mpango unaofaidi Kenya. Kitu kayo lazima waangalie mambo kama safety. Sima wa binadamu yoyote ni ya maana kuliko ile kazi ambayo tunafanya.